Thank you for tuning in to Faith Connection. Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe. நீங்கள் தேவனோடு தொடர்புள்ள இந்த நிகழ்ச்சி உங்களுக்கு உதவி செய்யும் என்று நம்புகிறோம். Obrigado por sintonizar a conexão da fé. Karibuni, asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi kwenye uhusiano wa imani. Tunapokusaidia kuunganishwa na Mungu kwa imani. Karibu sana rafiki yangu, nashukuru umejiunga nasi leo na ni baraka kila tunapoweza kuwa pamoja kwa njia hii. Ni baraka kubwa sana kwetu kuleta neno la Mungu kwako wewe na mimi nashukuru umeamua kujiunga nasi. Unajua mara kwa mara mimi najaribu kubuni jinsi ilivyo mahali ulipo. Siwezi kukuona na mimi sikufahamu, ningependa kukufahamu, ningependa kujua jina lako kwa mfano na haina shida wewe ukitaka uweze kupeleka barua pepe kwetu na tungefurahi kusikia kutoka kwako. Ukiwa na swali lolote au wazo lolote, usijali, wewe unaweza kuwasiliana nasi kwa njia hiyo ya barua pepe na tungefurahi kupokea barua hiyo kutoka kwako. Na leo nataka mara moja kusoma mstari ni Wakorintho wa kwanza 13:13. Tusome. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu. Na katika hayo, lililo kuu ni upendo. Na mimi napenda sana mstari huu na nilikuwa ninafikiria siku moja kuhusu imani, tumaini na upendo. Ni mstari mzuri sana, lakini mstari ukasema upendo ni kuu. Na nilishangaa kwa nini upendo ni mkuu, lakini niliendelea kufikiria kwa nini imani si kuu. Kwa nini tumaini siku? Kwa nini ni upendo? Na nikagundua Mungu hana haja ya imani. Mungu hana haja ya imani. Na Mungu hana haja ya tumaini. Ni sisi wanadamu wenye imani. Na sisi wanadamu wenye tumaini. Lakini Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Si kwamba Mungu anatupenda tu. Si kwamba anatupenda tu. Yeye ni upendo. Kwa hiyo si kwamba si kama mimi kwa mfano mimi mwanadamu. Mimi naweza kupenda lakini mimi si upendo. Naweza kupenda na kwa kweli tunawapenda nini na ni maana tunafanya mawasiliano kwa njia hii, mafundisho kwa njia hii, ni maana tuna kipindi chetu. Lakini ninasema hivi, Mungu hana haja ya imani, Mungu hana haja ya tumaini. Lakini sisi tuna haja, mimi ninahitaji imani, mimi ninahitaji tumaini. Na leo ningependa kuzungumzia kanuni za tumaini. Kanuni za tumaini. Na nitaorodhesha baadhi ya kanuni na tutapitia na kutafakari pamoja leo na tumaini lango wewe utabarikiwe na wewe utajifunza zaidi kwa sababu tutakuwa tunatumia neno la Mungu. Na kanuni namba moja, ningependa kusema hivi. Sisi sote tunahitaji tumaini. Sisi sote tunahitaji tumaini. Sisi ni wanadamu. Tunahitaji tumaini. Na namba mbili, sisi sote tunaweza kutumaini. Kwa hiyo tunahitaji tumaini na tunaweza kutumaini. Mbinguni hakuna haja ya tumaini. Tukifika mbinguni tayari, sisi ambao tunaelekea mbinguni, tukisha fika mbinguni haina haja tena ya tumaini. Si kwamba tunapaswa kutumaini tutafika mbinguni, habana. Tukisha kuwa pamoja na Mungu milele, hana haja ya tumaini tena. Kwenye ziwa la moto, hakuna tumaini. Kwa mbinguni, hakuna haja. Ziwa la moto, hakuna tumaini. Angalia Ayubu 27, mstari wa 8, tutaelewa. Ayubu 27, mstari wa 8. Kwani tumaini la mpotovu ni nini? Maana yake hamna. Ingawa ajipatie faida yani sasa hapo Mungu amuondeleapo roho yake yani akifa. Meona? Amesema kwani tumaini la mpotevu ni nini? Hakuna. Ingawa ajipatie faida
Ngawa ni tajiri, amefaulu katika sifa za watu, watu wanamsifu, yani anafaulu katika kazi yake, biashara zake, nini. Hapo Mungu amuondeleapo roho yake. Yani akifa tayari. Akifa tayari yule mpotovu, yani yule ambaye haja mwamini Yesu, tunaweza kusema mpotevu vile vile. Hana tumaini tena. Yani kwenye ziwa la moto, hakuna tumaini tena. Hakuna tumaini ya kuwa ataweza kutoroka kwa njia moja nyingine. Hapana. Tumaini limepotea tayari. Hakuna tumaini ziwa la moto. Binguni hakuna haja. Kwenye ziwa la moto, hakuna tumaini. Duniani tu, kuna tumaini. Leo hii, kuna tumaini. Kuna tumaini kwa ajili yako leo hii. Number tatu, kutokuwa na tumaini ni hatari sana. Ni hatari sana. Sisi hapa leo hatujui maisha bila tumaini. Mimi sijawahi kuishi bila tumaini asilimia mia. Tutazungumzia mara kwa mara unaweza kufikiri huna tumaini. Lakini kwanza tuseme hatujawahi kuishi bila tumaini. Yani tukisha fariki hakuna haja la tumaini binguni na hakuna tumaini kwenye ziwa la moto. Lakini sasa tumaini lipo bado na wewe na mimi hatujawahi kuishi bila tumaini. Mtu asina tumaini moyoni mwake, labda anafikiri mimi sina tumaini lolote, yeye anakaribia kufa. Mtu aliyekufa moyo ni mtu hatarini kwa sababu amedanganywa, anafikiri hana tumaini wakati ambapo tumaini bado lipo kwa sababu anaendelea kupumua. Menilewa, kutokuwa na tumaini ni hatari sana. Na anafikiri hakuna tumaini wakati ambapo tumaini bado lipo na amepufushwa tu na shetani. Kwa hiyo namba nne, mara kwa mara unaweza kufikiri huna tumaini, lakini ikiwa unapumua bado kuna tumaini. Na mimi nafurahi kuwa kukuletea wewe habari hiyo njema. Ni habari safi ya kuwa tumaini bado lipo kwako. Unanisikiliza, unanitazama sasa hivi, bado tumaini lipo. Wewe unalo tumaini, labda tumaini linaweza kupotea katika jambo fulani maishani mwako, lakini bado kuna tumaini. Angalia Mhubiri 9:4. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Unaona, mimi, wewe, tunapumua, bado tu hai. Amen. Kwa hiyo, bado kuna tumaini. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Na unaweza kafikiria, yani mbwa aliye hai ni hawezi kumuogopa simba aliyekufa. Na jambo ni hili. Liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Kwa hiyo kama wewe bado unapumua, wewe bado una tumaini. Na mimi ninapumua sasa, kwa hiyo mimi ninalo tumaini bado. Maana yake mambo yanaweza kubadilika. Kwa mfano, labda wewe unasema mimi sina tumaini, lakini kesho tumaini lipo. Yani linaweza kubadilika kwa sababu bado wewe unapumua. So bado you high na unaweza kumtumaini Mungu. Unaweza kwa mfano labda kutubu, labda kuna dhambi maishani mwako. Labda wewe unajisikia vibaya sasa hivi, na mimi sijui hali yako, mimi sijui umetenda nini, sijui hali ya roho yako, hali ya mwili wako, labda wewe mgonjwa, labda wewe ni mtu ambaye mlevi au mzinzi au mwizi. Mimi sijui ni nani anayenitazama au kunisikiliza sasa hivi, mimi sijui. Lakini najua jambo hili, kama wewe unapumua, kama wewe uhai, bado tumaini lipo. Ingawa labda kwa jambo fulani, au kwa muda fulani, inaonekana tumaini limepotea. Limepotea. Ni maana imeandikwa katika Wagalatia 6:9. Tuangalie Wagalatia 6:9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Kwa hiyo, usizimie roho, usife moyo, tunaweza kusema kwa siku hizi katika lugha yetu, mtu anakufa moyo. Usife moyo, tunaweza kusema, tusipozimia roho, tumaini lipo. Na wale ambao wanakufa moyo, kuhusu jambo fulani, wasife moyo kwa maisha. Haina sababu. Kuna watu wengine siku hizi ambao wanakufa moyo kiasi ambacho wanajidhuru. Haina sababu. Haina sababu. Wamepofushwa. Na kama wewe una mawazo kama hayo, umepofushwa. Haina sababu kujidhuru. Hakuna sababu. Wakati wowote usifanye. Kwa sababu gani? Tumaini bado lipo. Ikiwa wewe uhai, ikiwa wewe unapumua, tumaini bado lipo. Na mimi najaribu kukuambia leo. Na bila shaka inawezekana kutokuwa na tumaini kuhusu jambo fulani kwa wakati fulani. Lakini bado kuna tumaini maishani mwako. Kwa mfano, mimi sina tumaini kumrudisha mtoto, sasa watoto wawili ambao wamefariki tayari. Mke wangu alikuwa mjamzito kwa miezi 9. Na alikuwa anaanza kujifungua na wakati ule ule katika kujifungua mtoto akafa. Ikawa jambo la ajabu na kwa kweli tulihuzunika kwa muda. Lakini sikiliza, mimi bado nina tumaini. Na tumaini la kumshika na kuongea naye na kucheza naye na nini mambo kama hayo. Matumaini yale yalipotea alipofariki. Lakini sikiliza, ninalo tumaini bado kwa sababu nitamuona siku moja. Mimi nikienda binguni nitamuona tena na mimi nitafurahi na yule mtoto mwingine akawa na mama mke wangu akawa mjamzito kwa wiki 14 na mtoto akafariki tumboni. Kwa hiyo yani wale watoto wawili mimi sitaona hapa, haiwezekani. Tumaini lile limepotea, yani kuwaona duniani limepotea, lakini tumaini bado lipo. Tumaini bado lipo. Mimi nitawaona siku nyingine. Yani nikifika mbinguni nitawaona tena. Ni kama mfano wa Daudi katika Biblia. Ukiangalia Samueli wa pili, mlango wa 12, mstari wa 20 hadi 23, tuangalie. Watumishi wake wakamwambia Daudi, ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa, uliinuka ukala chakula. 22. Akasema mtoto, yani Daudi akajibu, mtoto alipokuwa hai na alifunga, nikalia. Kwa maana nalisema, ni nani ajuaye kama Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? 23. Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Kwa hiyo unaona, Daudi alionja yani jambo hili tunalozungumzia. Alisema tumaini langu limepotea kumwona hapo duniani, lakini Siku moja nitamuona tena. Ni kama kukata matawi ya mimea labda. Unaweza kaenda na kupruni matawi ya mimea. Baadaye lakini mimea itafanya nini? Matawi yatafanya nini? Yatachipuka tena. Yatachipuka sehemu nyingine. Labda ukikata tawi moja inachipuka matawi mawili. Lakini ninasema hivi, bado tumaini lipo. Kama wewe uhai, tumaini lipo. Ngawa labda unapoteza tumaini kuhusu jambo fulani, kwa muda fulani, bado tumaini lipo. Namba 6, tofauti si tumaini. Tofauti ni kile tunacho tumaini. Yani, tofauti, tumaini si tofauti kati yangu na wewe. Tumaini ni tumaini. Menilewa, tumaini ni tumaini. Wewe unatumaini, mimi ninatumaini. Sisi tunatumaini. Tofauti si tumaini nelewe. Tofauti ni tunatumainia nini. Tunatumainia nini. Kwa hiyo, unaweza kuyatumaini mambo mengi maishani wako. Unaweza kutegemea au kutumaini hela.
unaweza kutumaini elimu, unaweza kutumaini nguvu zako, unaweza kutumaini akili zako, unaweza kutumaini urembo wako. Lakini sikiliza ni kuambie, haya yote yanao upungufu. Yani ukia tumaini mambo hayo niliyosema, kuna upungufu. Kwa mfano, hela inaweza kuisha. Na mimi najua kuhusu jambo hilo katika maisha yangu. Yani mimi nakumbuka nilikuwa ninatafuta juu chini, nilikuwa ninaangalia sehemu zote ndani ya nyumba ili nipate hata kidogo, senti kidogo niweze kununua kitu, kununua chakula nini. Kulikuwa wakati jamani, kulikuwa wakati. Na hata tuweze kuwapa watoto maziwa, tulipaswa kutafuta juu chini, tukahesabu, yani tukakusanya hela yote iliyokuwa huku na huku na huku kidogo kidogo, ili tuweze kununua hata maziwa. Nakumbuka siku zile. Kwa hiyo hela inaweza kuisha jamani. Unaweza kusema mimi sina hela. Hela inaweza kuisha. Elimu inaweza kudanganya. Nimeongea na watu na sikiliza. Elimu kuhusu, labda tuseme kuhusu afya. Elimu kuhusu afya. Na mimi namshukuru Mungu kwa jinsi anavyowapa madaktari hekima. Na kuhusu mambo mengi sana, mambo yamekamilika. Yani wanajua kwa uhakika. Lakini kuna mambo mengine wanajaribu kugundua bado. Wanajaribu kupima, wanajaribu kukata shauri, hawajui hakika. Yani elimu ya matibabu kwa mfano. Leo wanasema fanya hivi, kesho watasema tofauti. Yani elimu inaweza kubadilika, inaweza kudanganya hata. Kuna wengine ambao wanafundisha kwa faida yao. Hata katika elimu ya labda ya dini. Elimu ya dini. Watu wanaweza kafuata elimu ya dini na wanaweza kudanganywa labda. Labda kuna mtu ambaye anataka ajipatie faida. Ni maana msingi wetu ni neno la Mungu. Usipofushe, usidanganywe na elimu. Nguvu inaweza kuishiwa. Nguvu inaweza kuishiwa. Wewe labda unaanza kuzeka kidogo. Labda nguvu inapungua kwa sababu lazima nguvu ipungue. Akili zako hazitoshi kwa mambo yote. Yani ikiwa wewe unatumaini akili zako leo, kesho je? Utafika wakati ambapo akili zako hazitatosha. Na kuhusu mambo ninayozungumzia, akili hazitoshi. Neno la tosha. Neema ya Mungu ya tosha. Mungu mwenyewe atosha. Lakini akili zetu hazitoshi. Hazitoshi. Urembo wako, utafanyaje? Utapauka. Utafifia. Wewe dada, kwa sababu sisi wanaume si warembo. Lakini nini akina dada? Unafikiri urembo utakufaa baadaye? Baadaye urembo wako ukipauka, urembo wako ukififia, unategemea sasa, unatumaini sasa urembo wako. Lakini kuna upungufu. Kuna upungufu. Sisemi usiwe na hela, sisemi usiwe na elimu, sisemi usiwe na nguvu, na akili, na urembo, yani, lakini sikiliza, usiyategemee, usiyatumaini mambo hayo. Mtumaini Bwana. Amen. Mtumaini Bwana. Mithali 3, mstari wa 5 na 6. Mithali 3, 5 na 6. Mtumaini Bwana. Unaona? Si mtumaini akili. Si mtumaini urembo. Si mtumaini nguvu zako. Si mtumaini hela yako. Hapana. Inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Wala usizitegeme akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Zaburi 31:24. Zaburi 31:24. Iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomgoja Bwana, mnaotumaini Bwana. Zaburi 39 mstari wa 7. Na sasa ninangoja nini? Bwana, matumaini yangu ni kwako. Mzaburi akasema mtumaini yake, matumaini yake yalikuwa kwa Bwana. Na wewe je?
Nyakati ya kwanza, mlango wa tano, mstari wa ishirini. Nyakati ya kwanza, tano, ishirini. Wakapata msaada juu yao, nao wahajiri waliotiwa mikononi mwao, na wote waliokuwa pamoja nao, kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani. Naye akayatakabali maombi yao, yani Mungu akayatakabali maombi yao kwa sababu walimtumaini yeye. Yani wakapata ushindi katika vita kwa sababu walimtumaini yeye. Na pia yeye Bwana anaweza kuongeza tumaini letu. Angalia Warumi 15 mstari 15:13. Basi Mungu wa tumaini na awajaze nini furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo, mtumaini Bwana. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, Biblia inasema. Tufanye hivyo. Tunalo tumaini la uzima wa milele katika Yesu Kristo. Mesikia? Wewe usitumaini kanisa. Hata kanisa, kanisa ninaloenda mimi. Ninapoenda mimi. Lile. Haliokowi. Wengine wanategemea kanisa, wanatumaini kanisa, wanatumaini dhehebu, au wazazi, au nini. Jamani, mtumaini Bwana, na tunalo tumaini la uzima wa milele katika Kristo Yesu. Angalia Tito mlango wa kwanza mstari wa pili. Tito mlango wa kwanza mstari wa pili. Katika tumaini la uzima wa milele. Tumaini na nini? La nini? La uzima wa milele ambao Mungu asiyewezi kusema uongo aliwaahidi tangu milele. Endelee tatu. Akalifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe niliowekewa maana mimi kwa amri ya Mwokozi wetu Mungu tangu milele. Nne. Kwa Tito mwanangu, hasa katika imani tu ishirikio, neema na iwe kwako na amani zikutokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Kwa hiyo nani ni Mwokozi wetu? Kristo. Tumaini liko kwa nani? Kwa Kristo. Angalia Tito 3:7. Ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Tumaini letu ni uzima wa milele katika Kristo. Kwa hiyo je, tumaini lako ni Yesu Kristo? Tunaimba wimbo ule, tumaini langu Yesu, Yesu, tumaini langu Yesu. Je, tumaini lako ni Yesu? Lado unasema, mimi na muabudu Mungu mwingine, nafanyi. Biblia nasema tumaini letu liwe kwa Yesu. Kama yeye si tumaini lako, ufanye awe tumaini lako hata sasa hivi. Yani niulize maswali machache kwanza. Je, unaamini umefanya dhambi? Nafikiri mpumbavu tu anasema hajafanya dhambi. Biblia inasema katika Warumi 3:23. Warumi 3:23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Nani amefanya dhambi? Wote. Unastahili mauti, Biblia inasema. Yani ziwa la moto kwa sababu ya dhambi hiyo. Angalia Warumi 6:23. Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Si katika kanisa, si katika wewe mwenyewe, matendo yako mema, tendo lolote, hapana. Mtu mwingine, hapana. Ni Yesu Kristo. Yesu amesha kufia msalabani. Warumi 5:8. Warumi 5:8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Alikufa kwa ajili yetu. Na ni tumaini letu. Yesu ameshafanya. Umefanya dhambi. Unaamini hivyo? Kuna mshahara wa dhambi. Lakini Yesu amesha kufia msalabani. Unaamini hivyo? Ikiwa unaamini hivyo, unahitaji tu kumwamini Yesu. Unahitaji tu kuweka tumaini lako kwake Yesu Kristo. Yohana 3:36 ni mstari mzuri sana, tunaweza kuona. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Ni mstari ambao ni wazi na ni rahisi kuelewa. Tumwamini Bwana. Na unaweza kumwomba Mungu akuokoe hata sasa hivi mahali ulipo.
Mimi sijui uko wapi, lakini wewe uache kufanya jambo lolote lingine, uache kusema, uache kuangalia mambo mengine. Wewe sasa hivi umwamini Yesu. Inawezekana. Inawezekana. Tumaini lipo, jamani, ni kama mlivyo sema. Tumaini lipo, ufanya hata sasa hivi. Unaweza kuomba maneno yenyewe. Yani hakuna ombi rasmi katika Biblia. Lakini mimi ningeweza kukusaidia. Yani kukuongoza katika kuomba, yani sala la toba tuseme. Ningeweza kukusaidia na kukuongoza. Unapaswa kuweka imani yako yote kwa Yesu. Ni hali ya moyo, si maneno yenyewe yanayookoa. Lakini ikiwa wewe unaamini Yesu Kristo tu ni jibu, umwamini sasa hivi, umuombe awe mwokozi maisha yako, na tuombe pamoja, na mimi nitakuongoza. Unaweza kusema pamoja nami, unaweza kusema kama hivi: Bwana Yesu, najua kwamba nimefanya dhambi, naomba unisamehe. Sasa hivi ninakuhitaji uwe mwokozi wangu. Ninakuamini na kukutegemea wewe tu. Wewe ni tumaini langu, kwa sababu hakuna njia nyingine. Ninalitia jina lako Yesu Kristo niokoe, ili niweze kuishi nawe milele. Asante kwa kuniokoa. Amen. Umeomba hivi? Umemwomba Yesu akuokoe? Umeweka imani yako yote kwa Yesu Kristo? Kama ni hivyo, Biblia inasemaje? Biblia inasema kila atakayelitia jina Bwana ataokoka. Si ahadi yangu, ni ahadi yake. Inasema amwaminie Mwana, tumeshasoma, amwaminie Mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Umemwamini? Unao nini? Biblia inasema una uzima wa milele. Ikiwa unamwamini Yesu Kristo tu kama mwokozi maisha yako, unao uzima wa milele kulingana na neno la Mungu. Wasiliana nasi. Sisi pia tungependa kufurahi na kujua umemwamini Yesu. Tungependa kuwa rafiki yako. Peleka barua pepe kwetu. Tungependa hata kurudisha masomo labda. Yani tungependa kuendelea kukusaidia kukua kiroho. Kuna masomo tunaweza kukupa na wewe ungeweza kuendelea kukua kiroho. Ni kama wewe ni mtoto mchanga sasa. Kwa hiyo upeleke barua pepe kwetu, tuambie umemwamini Yesu Kristo kama mwokozi maisha yako, na sisi tutawasiliana nawe na kujaribu kuendelea kukusaidia ukue kiroho. Itakuwa baraka kubwa sana. Lakini tuendelee. Tumaini letu ni kama nanga ya roho. Tumaini letu ni kama nanga ya roho. Waebrania 6:18. Angalia Waebrania 6:18. Ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara. Sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. Kwa hiyo tumaini letu ni yeye. Angalia mstari 19. Tulio nayo kama nanga ya roho, yenye salama, yenye nguvu, yangiayo hata mlimo ndani ya pazia. Kwa hiyo tuna nanga ya roho. Yani tumaini letu ni kama nanga katika maisha yetu. Kama nanga ya meli. Ni nanga ya roho. Tunaweza kumtumaini Bwana. Tuwe tayari kumjibu yeyote hata atakayetuulizia tumaini letu. Yani mtu akija kwako na kusema, kwa nini unatumaini? Unaweza kumwambia Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye tumaini letu. Umtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Amen. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi kwenye uhusiano wa imani. Tunapokusaidia kuunganishwa na Mungu kwa imani.